kwa sababu ya neema yake asubuhi ya leo. It is such a joy to be in the house of the Lord once again, na pia kuwaona ni furaha kubwa, na tunashukuru Mungu kwa yale mambo ambayo anaendelea kututendea. Our God always thinks good about us. Mungu wetu anatuwazia mambo mazuri kila wakati. Hallelujah. I want to speak, bring the word of God to us, but before that, let's pray, even as we invite God in the reading and in the hearing of His word. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya uwepo wako mahali hapa. Asante kwa ibada ya siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye umetuleta katika kusanyiko hili, na wale pia ambao wanaungana pamoja nasi wakiwa nyumbani. Tunashukuru ya kwamba neno lako litatutengeneza tukae jinsi ambavyo unavyotaka. Roho Mtakatifu, zungumza na watu wako. Nisaidie kunipa usemi ambao unataka watu wako pia waweze kusikia asubuhi ya leo. Pokea sifa zote na utukufu wote, mfalme mwema, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Luka mtakatifu, sura ya 11, Luke chapter 11. Luke chapter 11 and from verse 1 nitasoma Luka mtakatifu kuanzia Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba one day Jesus was praying in a certain place. When he finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples. He said to them, when you pray, say, Father, hallowed be your name, your kingdom come. Give us each day our daily bread. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us. And lead us not into temptation. Then he said to them, suppose one of you has a friend, and he goes to him at midnight and says, Friend, lend me 3 loaves of bread, because a friend of mine on a journey has come to me, and I have nothing to set before him. Then the one inside answers, don't bother me. The door is already locked, and my children are with me in bed. I can't get up and give you anything. I tell you, though he will not get up and give him the bread because he is his friend, yet because of the man's boldness, he will get up and give him as much as he needs. So I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. He who seeks finds. And to him who knocks, the door will be opened. Praise the name of Jesus. Sasa ninataka kuongea leo kuhusu kuzama. Praise the name of Jesus. I want to speak about going deep. Going deep. Deep ni ndani kabisa. Kuzama si juu. Inside. Not hapa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ninajua sisi wote tumewahi sikia ama we know something about foundations. Tumewahi sikia jambo kuhusu misingi. Nashukuru Mungu, in the month of January and February we spent a lot of time speaking about foundations, and by the grace of God as well, this year for us it is the year of laying the right foundation, because in the next couple of years kuna mambo ambayo Mungu anataka tuweze kufanya, na ni vizuri kuweza kuyafanya tukiwa na msingi ulio sawa, msingi ulio dhabiti. Kwa hivyo sisi wote tunajua jambo kuhusu misingi, na nikasema ya kwamba the strength of a building is dependent on how deep or how strong is its foundation. Bwana asifiwe sana. So last time I said on how strong the foundation is. This time round, as I speak about going deep ama kuzama, we all know and need to understand the strength of a building is dependent on how deep the foundation is. Jinsi ambavyo hiyo nyumba imeenda chini
imeenda chini kiasi gani, ndivyo itakavyodhihirisha vile ambavyo itakuwa mzito ama itakavyokuwa dhabiti. And as we shall be seeing later, when we go to the fishing, watu wanao vuna samaki ama wanao fanya biashara ya samaki, the fish wanasema inashikwa vizuri. Mahali fish wengi wako ni mahali uko deep katika ziwa, you know, where it's a bit deep. That is where the fishermen will most likely catch much fish. And therefore, I want us to know this and understand, and also agree that the secret is on the depth or how deep we go. Praise the name of Jesus. The secret of anything, name it, building, relationship, business, it is on how deep you understand the thing itself, the relationship, the foundation. Ukielewa uzito wake ama vile ambavyo imeenda chini, hapo ndio siri iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nataka tuweze kuelewa ya kwamba Yesu alitufunza jambo zuri, ama Yesu actually happens to be our role model, because everything that we do as believers, we borrow from his example. If it's about prayer, he lived a life of prayers. And actually, as I speak about going deep, there's so many things ambazo tunaweza tukaashiria, lakini siku ya leo nataka niashirie kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwanzo wa mwaka pia tulisema tulikuwa tunaongea kuhusu maombi, lakini nikawahakikishia tutaongea kuhusu maombi wiki mzima, na tutaongea mwaka mzima, na tutaongea kuhusu maombi mpaka Kristo Yesu atakavyofanya nini? Atakavyorudi. Praise the name of Jesus. So when we speak about prayer, or when we speak about following Jesus, we will have to be intentional about it. Ni lazima tumaanishe. And we also have to be intentional that we need to be like Jesus. If you read Ephesians chapter 5, Bible inatuelekeza kuhusu kukuwa the imitators of Christ Jesus. Kuwa watu wa kuiga yale mambo ambayo Kristo Yesu alifanya, nasi pia tujifunze kuyaiga, kwa sababu yote ambayo alifanya yalikuwa ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So I want us to understand there is a secret that is there in us going a little bit deeper. A little bit deeper. Sasa nataka tukitoka mahali hapa, kwa neema ya Mwenyezi Mungu atusaidia kwamba tutaacha tu hali ya kuzoea vitu vya kawaida ama mambo ya kawaida, and especially when it comes to prayer, we are going to stop praying normally. Bwana sifiwe sana. Because let me tell us, church, we are in the days whereby maombi ya kawaida ile nasemanga ni ya chakula na si ati ni baya. We have to get to another level. Praise the name of Jesus. Na ndio sababu nakutaka wakati mtu anapanda stairs, akienda kwa ofisi ama akienda kwa nyumba yake, anaweza ona mlango ndiye yule, lakini apandaji stair ya kwanza na ya pili anasema nimefika. Ni lazima akifika mahali amefika naona mlango ndio ile, there are about 5 more steps or stairs. Ni lazima aende to the next level. Ni lazima aende to the next stair ndipo aweze kufika mahali ambapo anaenda. He can't just be comfortable staying in one place. So when it comes to our seeking God, na ndio sababu kuna mahali ambapo tumeambiwa seek and you will find. We have to involve, or we have to engage another level or another gear ndiposa tuweze kuzama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. So the Jesus life of prayer, it influenced his disciples. Na mahali ambapo tumesoma katika Luke chapter 11, Biblia inasema hivi that one day, Bwana Yesu asifiwe sana. One day Jesus was praying in a certain place. Siku moja Yesu akawa anaomba mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawa anaomba, na desturi ya Yesu mara mingi alipokuwa anaenda kuomba hakuwa anaenda peke yake. Okay, kuna mara alikuwa anajikuta anaomba peke yake, because at some point wameenda na wanafunzi wake pale mlimani kuomba, na wanafunzi wanalala. Yesu anajikuta anaomba peke yake.
mpaka anapoteremka anawakemea, anauliza, yaani nyinyi tulikuja kuomba na Mungu aliomba tu hata lisaa lingine limoja. You people, you fell. You know? So Jesus, his lifestyle was a life of prayer. And so in the verses that tumesoma again, that one day he was praying, and his disciples, the Bible says, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Kwa nini wanafunzi, huyu mmoja wa Yesu alimwambia Yesu tufunze jinsi ya kuomba? It is because they saw Jesus praying. Bwana asifiwe sana. They saw Jesus praying, and for his prayer, they were deep prayers. At one time, I'm reminded, when Jesus was going through so much, amefika mahali ambapo sasa anataka kusurubishwa ama kupitia wakati uliokuwa mzito, he goes into the place of prayer and he is praying. He is so deep. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako deep sana mpaka anapoomba, the Bible says nini inaitwaje, the jasho yake ilikuwa inatoka kama damu. Inakuwa kama damu because he was so deep. Hakuwa anaomba tu akiwa anaangalia, hakuwa anaomba tu wakati venye watu wengine tunapoomba we are in the place of prayer and we think tumezama sana and tunaomba lakini tunafanya ile inaitwa nasahau jina. Ile unaomba alafu unafungua mdomo in the place of prayer and you opening. Na seriously yuko peke yako ama mko wengi and you realize kitu kingine kipita hapo, umefungua macho and umeacha maombi immediately, umeenda kushughulikia ile, ama you are in the place of prayer, uko na simu na imepigwa na ulikuwa unaingojea sana na umeichukua hata umesahau kile ulikuwa unafanya. That is not that Jesus concentrated on his time and in the place of prayer. Bwana asifiwe sana. And that is why we are emphasizing on prayer and teaching prayer too. Kwa sababu gani? The way Jesus was living, and because of the way the disciples walikuwa naona, wakasema huyu, the way he's living, he is living a life of prayer. And we have seen him do so much. And we also want to be part of the grace that God has given his son Jesus. And so that is why walimwambia, teach us to pray. Praise the name of Jesus. Na ninasema hata sisi, we have a responsibility. I have a responsibility to speak to us about prayer and show us the importance of prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus akasema, fine, I will do that. Lord, teach us to pray just as John taught his disciples. One of the greatest teacher, in as much as I, as your pastor, I will teach and I will speak or preach about prayer. One of the greatest teacher, it is the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Hallelujah. Ni mwalimu mkuu, anatufunza jinsi ya kuomba kama vile ambavyo Yesu aliwafunza wanafunzi wake. Praise the name of Jesus. And so the prayer that Jesus gave, that is, he said to them, when you pray, say like this. It is what we call a model of prayer. Ni ombi ambalo lilihusisha mambo yote inayofaa kuwa katika uombezi ama kuwa katika ombi. And in praying, in the kind of prayer that Jesus was teaching his disciples, and actually even ukiendelea katika mstari pale wa 9, kuna mambo ambayo inajitokeza vizuri sana pale. In praying we do the three things that are described by Jesus. Na kuna neno ambalo ningependa uweze kama unaandika. There is one word, ask, uliza. One word, ask. A-S-K. Na unaweza ukaandika ikiwa A, one line, S, line ingine, and then K, another line. And one of the things is to ask. Baada ya Yesu kuwafunza ile sala ambayo tunasema ni sala ya Bwana, ambayo imejawa na uzito mwingi sana katika maombi, anaenda katika mstari wa 9 anaambia kwamba, so say to you, I say to you, ask, that is in the prayer, ask,
and it will be given. For it is asked. The moment you ask, you be given. Na ndiposa ukirudi nyuma katika mstari wa 5 ambapo Yesu anapatiana huo mfano wa mtu ambaye amepata mgeni na hana kitu cha kuwapatia wageni ama yule mgeni wake, na inabidi aende kwa jirani ama rafiki yake mwingine ndiposa aweze kuomba. Na Yesu anasema ya kwamba atakapoenda kwa yule jirani wake, jirani anakataa ama anakosa kuamka, anasema amelala. Lakini huyu mwenye amekuja kuomba, kwa sababu ako na mgeni kwake, anasimama pale na anapasis, anaendelea kuomba, kwa sababu ni lazima aende alishe mgeni wake, lazima aweze kumpatia kitu. Na akakaa pale mpaka wakati aliye kule ndani alipoamka, na akaweza kumpatia kile ambacho alikuwa anataka. Kwa sababu gani? Aliuliza. Praise the name of Jesus. So even for us, there is the aspect of us asking from the Lord for us to receive from Him. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing, it is about seeking. As we ask, ni lazima tufanye bidii ingine ama jitihada ingine ya kutoka to our comfort zone. Hallelujah. Ni lazima tutoke mahali ambapo tumetoshereka sana na tusonge level ingine, na hiyo level ni ya kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, to ask, you can ask when you are seated. Bwana asifiwe sana. Ninaweza kuuliza nikiwa nimesimama, but when it comes to seek, nitoke mahali niko niende nikatafute. Praise the name of Jesus. Ni lazima niamuke nitoke mahali niko niende. And the Bible says, when you seek, you will do what? You will find. So kuna jitihada, it is an effort. It is an intentional effort that I've got to make for me to find whatever it is. And let me tell you, hapa ndio inatudhihirishia vizuri ya kwamba that prayer is work and it is not for the lazy people. Praise the name of Jesus. Na sisi wote we can pray. Let me tell you this, we are not lazy. Bwana sifiwe sana. Na nisikize hivi unayesikia ukiwa hapa kanisani na pia ukiwa pale nyumbani. Kusema ukweli, if you are able to wake up in the morning at 5 to go for work, and you are able to wake up in the morning kwenda kwa biashara, unaweza ukaamuka hiyo saa 10 ama saa 11 ama saa 12 ndiposa uweze kuomba, ndiposa uweze kuwa na wakati na Mungu. Praise the name of Jesus. Sometimes we have set programs for our own health, but we have forgotten to set a program for our spiritual person. This world is full of spiritual things. Bwana sifiwe sana. Mambo ya kiroho. Na mambo ya kiroho inafidiwa katika mahali pa maombi na sadaka tutakazozitoa. Praise the name of Jesus. May God help us that we will not be lazy when it comes to prayer. Na ndio leo tunaongea kuhusu going deep. And in the going deep that I'm talking about, it is on the area of prayer. We need to get to a point, church, that we are going just to stop on the normal. We want to get a little bit inside. Tunataka tuingie ndani kidogo, na hapo ndani kuna utamu wake. Praise the name of Jesus. Hapo ndani kwa uombezi kuna utamu wake. Kuna mambo ambayo ni lazima tuende extra for us to receive an extra thing. Praise the name of Jesus. Si leo nasikia watu wanaongea kuhusu side hustles. Unafanya kazi lakini unataka kufanya kazi kengine. Kwa nini unataka kufanya kazi kengine? Si ndio kalete mapato zaidi? Praise the name of the Lord. The side hustle. Na siku hizi kuna side hustle zimekuwa the main hustle. Yeah? Kuna kabiashara ulikuwa unataka kufanya hapo na umerealize hata kanaleta pesa kuliko ile kazi ambayo ulikuwa unafanya. So unafanya sasa ka side hustle kuwa the main hustle, and the main hustle inakuwa the side hustle. Si Mungu atusaidie that we can also purpose to take prayer to another level, that we have been praying this way. Tumekuwa tukitafuta hivi kwa maombi, sasa wacha tutafute tuende level ingine tuone kama tutapokea zaidi. Praise the name of the Lord. Tuone kama tutafukuza tu pepo zaidi. Unajua kuna pepo haziwezi kufukuzwa na maombi ya chakula. Kuna maombi kuna pepo haziwezi zikafukuzwa kwa ile maombi ya ukiamka asubuhi unamwambia thank you Lord for this day in Jesus name. Hiyo haiwezi toa pepo.
Na kama itatoa pepo ni ile ya kustua tu. Pepo inashtuka alafu inakuangalia hivi kwa mahali alafu inarudi. Inajua hao ulikuwa unachezea. Wewe acha mchezo, ulikuwa unachezea. Inarudi. Lakini the moment inajua uko serious, utaitisha, itatoroka na hairudi. Amen. Kwa sababu mahali ambapo Roho Mtakatifu yuko, kwa sababu amepewa nafasi, anadumu pale, uchafu na nguvu za giza na hizo pepo haziwezi zikakaa pale. Praise the name of Jesus. And finally Jesus said no, and the door will be opened for you. Praise the name of Jesus. Sasa haya mambo yote, we are talking about prayer. Bwana sifiwe sana. Kuna watu wengi sana tumepiga milango lakini zinakaa kana kwamba hazifunguki. Let me tell us, let's go deep in prayer. Tutoke hapa tu juu. Now, one of the things that Jesus was teaching katika usemi yule ni kuhusu the relationships. Jesus gave a description of a relationship between a son and his father. Give a very good description. And we have to deepen our relationship with God, just as Jesus is saying here. Which of you, that is verse 11. Which of you fathers, if your son asks for a fish, will give him a snake instead? Or if he asks for an egg, he will give him a scorpion. Kuna baba anaweza fanya hivyo? Sidhani. So anajaribu kuonyesha kwamba baba na mwana wako na uhusiano ambao wametengeneza uhusiano mzuri wa maisha yao. And therefore, the moment the father and the son, they deepen their relationship, and the son has a greater responsibility to go for his father. Praise the name of Jesus. Then we will be confident to ask. Because when the relationship is okay, when the relationship is good, then itakuwa rahisi wewe kwenda kuapproach. Praise the name of Jesus. When everything is okay, utaweza kwenda vizuri rahisi. I remember when you were growing up, na wakati mwingine unajua kwamba kuna vile haujafanya ile kazi dadi amekupatia. Kuna vile amesema hivi na hivi fanywe na hujafanya. Na akitoka Monday alikuwa anatupatia kazi ya kufanywa. Inasemaje tunatoka shule, alikuwa anapeana kazi ya kufanywa. Na tunajua Friday jioni ama Saturday early in the morning anarudi. Arudi na hatujamaliza ile kazi, hata hauna ile neema ya kwenda kukaa karibu na yeye. Kwa sababu unajua atauliza kazi yangu iliisha. Na kama hajaisha, hiyo inakuwa ni vita. But the moment unajua imeisha, hata unakuanga, kuna mahali kulikuwa na stage So akishuka tu gari hivyo, tulikuwa strategically any gari ikipita anytime from 6 jioni Friday, tunajua huyo ni ndio anashuka. Friday usiku ikipita, then tunajua kesho asubuhi saa 2. Hata kuna wakati ungetoka uende kwa barabara ukae hapo ngoje. Kwa sababu tunajua atakuja na saa hii wewe ushamaliza. So the relationship is good. You can ask anything. And let me tell you, utauliza na the following day akirudi Nairobi akikuja ushago ataleta kile ambacho uliitisha. Kwa sababu gani? Uhusiano umetengeneza vizuri. That is how our God is. Praise the name of Jesus. Therefore, I want us to understand this. That the Holy Spirit, He is one of the greatest prayers that we need to ask from God. Roho Mtakatifu ndiye yule rafiki ama ombi ambalo tunahitaji kuomba sana kama kanisa, because the Holy Spirit will help us into praying rather. That is why we do not know how to pray, but the Spirit of God teaches us. Bwana sifiwe sana. You may not be able to pray well and effectively or even get deeper kwenye tunasema if the Spirit of God is not in you. Na tunakuta ya kwamba wakati uombezi, kama Roho Mtakatifu hayuko present ndani yako, ndio unakutanga maombi yako unasikia ni kama haikuna mahali naenda. Ndio nilikuwa nasema unaomba, lakini unakuta ya kwamba njaa imeingia, na njaa wakati mwingine ama uchovu inadhihirika kwa kufungua midomo. Wakati labda uko na njaa ama umechoka ama concentration yako haiko pale. But the moment you are concentrating, the moment the Spirit of God ako ndani yako, and you have given Him an opportunity inside of you, you will flow. Kuna level utaingia uzame. Wale watu nakutaka they are praying and they are getting deep into prayer, ni because their presence
ya Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana sifiwe sana. Church of God, we need to deepen our relationship to God. We need to know God better. We need to spend a lot of time with God. Not only for seasons. Bwana sifiwe sana. Let me tell you this. Maombi sio ya wakati ambapo mambo ni maovu, ama wakati mambo ni mabaya. Haleluya. Maombi sio kuombea tu wakati kuna mgonjwa kwenu. Maombi sio kuomba tu wakati kuna COVID na ikiisha tutaacha kuomba. Maombi sio wakati ya kwamba everything is bad. Hapana. Prayer should be a regular thing. Bwana sifiwe sana. Maombi wacha ikuwe kama hewa, oxygen to a believer, that hauwezi ukaishi bila maombi. Bwana sifiwe sana. Some of the prayers that you pray, it is like an assurance you are keeping to yourself, or you are putting to yourself. Praise the name of Jesus. Ya kwamba kuna siku itafika ujikute neema maybe imeisha kwa sababu ya one or two things. Maybe ni ugonjwa, maybe ni sehemu ambayo umefika na kuna vile utaweza kushindwa kuomba. But the moment una deposit prayer ndani ya system yako, ndani ya spirit yako, hallelujah, your prayers of today will do something for you tomorrow. Bwana Yesu asifiwe sana. So church, let us stop when we are vicious. Wacha tuache kuomba tu wakati tumejua ninatafuta kazi na ukipata unaacha. Bwana sifiwe sana. Wacha tuache kuomba wakati biashara haiendi vizuri. Biashara ikiwa inaenda vizuri unaacha. That is taking God for granted. And it is very serious. You cannot take the grace of God for granted. Usizoe. Bwana Yesu asifiwe sana. So prayer ni lazima tuideepen. We have to go deep and deep. And the moment we go deep, that is when we'll get the catch. Hapo ndio siri iko. When you read the Bible in the book of Luke chapter 5 from verse 1 to 10, Yesu alikuwa katika mto ulikuwa unaitwa Genesareti, and kuna umati mkubwa ulikuwa unawafuata. Na Yesu akaingia katika merikabu moja ya mmoja aliyekuwa anaitwa Simon Peter, and alipofika pale akauliza kama anaweza ingia katika ile merikabu. Of course akiwa ndani akaambia mwenyewe Peter, si tuingie ndani kidogo kwa ziwa, si we go inside kidogo. Na wakati walikuwa pale wakakuwa na mazungumzo, na yale mazungumzo Yesu akawaambia kwamba put out your net into deep water for a catch. Praise the name of Jesus. Yesu akamwambia Peter, fanya hivi, ingia pale ndani kabisa, tuzame ndani kabisa, alafu uweze ukaingiza ukaweke nyavu zako chini, mahali kuko deep, ndiposa uweze kuvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa uweze kupata wale samaki. And you know what? Simon, he started to explain to Jesus. Unajua ni aje? Tumekaa hapa usiku mzima. The whole night. Actually samaki, usiku wale ambao wanazivua, they do a great job. Especially wakati, ni msimu labda wamezana wengi. The work is well done at night. So the disciples are there. Of course alikuwa ni Peter na wengine pale. And Peter akamwambia, we have been here all night. We have been praying, but there is nothing that is coming. Hakuna. So hata wakati anawaambiwa, Yesu anamwambia shusha nyavu, zama ndani kidogo. Hallelujah. Praise Jesus. Zama ndani, zamisha hiyo nyavu yako kidogo. Peter anashindwa, there's nothing with that will come. Hakuna kitu kitatoka. Actually tulikuwa hapo na hakuna kitu kilitoka. But then Peter said, anyway, because it is your side, wacha nishushe nyavu, wacha nizingishe ndani. Praise the name of Jesus. But you know what? The moment this man obeyed, Jesus told him, get a little bit deeper. Bwana sifiwe sana. Ingia ndani, zama ndani kidogo, zamisha hizo nyavu, and you'll get a catch. Akasema, fine, if it is you, I'll do it. And the moment he did that, wakati alikuwa anapandisha ile nyavu yake, the Bible tells us that he got so much. Alipata fish wengi sana. Hata ile nyavu yake ikaanza kukatika.
Because out of where ambapo alikuwa amekaa usiku mzima na anaenda pale na hakuna kitu alipata, hapo penye alirudi, baada ya the voice of Jesus, he was able to come out with a catch. Praise the name of Jesus. Because he went a little bit deeper. Labda mahali alikuwa anachagua tu juu na hangeweza kupata kitu, but the moment he obeyed the voice of the Lord. Bwana asifiwe sana. Perhaps I'm talking to somebody. We have been praying and you have been waiting on God and there is nothing that seems to work. I want you to stop complaining. Tumezusha sana. Tumezusha, even in our nation, we have really complained. Oh, the president, oh, the ministers, oh, the members of parliament, oh, our governor, oh, my employer. We have complained and complained. Now I want us to stop complaining and get a little bit deeper and call on God seriously, and we will get a catch. Amen. Praise the name of Jesus. Tutapokea, tutavuna. Hallelujah. Let me tell you, do you know what? Sasa tunapoongea kuhusu ukosefu na vile mambo ni mazito na magumu, kuna watu wanashindwa mnasema nini? I'm telling you the truth. Kuna watu wanashindwa ati, actually I was telling, sijui nilikuwa naongea na nani jana ama nilini. This nation of us people, we are rich. Kenya is rich. Kuna watu, my friend, hata wakati COVID iliingia na alikuwa ameanza mjengo wa kujenga manyumba kubwa. Haisi kusimama. Ziliendelea kama kawaida. Na zingine zinaendelea kumea. Actually si kujengwa, ni kama zinamea. Wani zinajengwa na nini? Na ni za watu mmoja, si ati kikundi cha wamama au wazee. Individual peoples. Bwana sifiwe sana. Niliongea na ndugu mwingine akaniambia ako na huko sijui Makali Orosio sijui wapi, kuna mtu anataka kujenga hoteli. Nikamuuliza sahi, akaniambia kuna hoteli kubwa inajengwa huko. Akaniambia watu wako na pesa pastor. People have money. But there's people are complaining there's no money. Well, tunaelewa vile tunamaanisha, but let me say this. There is resource. Resources are there when we go deeper into asking. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Peter acknowledged the word of Jesus. Enda, zama kidogo. And how did Peter do? How like Peter, just like Peter alivyofanya. In our call for prayer, we have to go deep. Allow me to say this, and I'm saying this with all respect. Na heshima kubwa, tuache mchezo kwa maombi. Tuache mchezo, church. Kenya, tuache mchezo. This is not the time now to joke around. Let's do something, hallelujah. Amen. And the something is putting our hearts to God and call to Him. Let us stop calling serikali. Listen to me. Stop calling serikali. Call serikali ya mbinguni tatu zote. Amen. Ya hapa ni nzuri, inafanya kazi nzuri, and we thank God for them. Stop calling your brother in the village or in town or wherever they are. Call on our big brother Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Amen. And He will do things for us. Hata to sort. Anasifiwe sana. Now, how do we grow deep? How do we get deep? How do we go deeper? It is in the intense time of prayer. Tafadhali tusikuje kanisani, and starting today. And I'm going to pray that may the Spirit of God be upon every one of us. We will not again, and this should not happen again, that we are coming into church, it's the time to pray, and you're keeping quiet. Unless maybe umeumwa na nyuki ulimi. Ndio kuna ndugu yangu tulikuwa nafanya na yeye ushago, my cousin. I think I told you here. Tulienda ku harvest nyuki. Alafu sasa alikuwa na tamaa ya kukula asali na tunaambiwa tusikule. Tutapewa nyumbani. Mahali alienda kuficha kuiweka, akaiweka lakini akauma na atujui. Akauma, kumbe aliuma sehemu iko na nyuki. Nyuki ikasting yeye ndani ya ulimi. Na wale watu hata akitupa na kamwiba hivi anafura kufura. Sasa jamaa kumbe aliumwa ndani na ulimi. Sasa jamaa anaitwa ulimi imejaa
Unafikiria ni ngumu ameweka, lakini ni ulimi imefura. So he can't talk, hata kuitika unless umeuma na nyuki diwezi omba ukiwa hapa. We have to, including watoto wetu. Bwana asifiwe sana. May the Spirit of God come over every one of us, including to our children, that when it is time to pray, we will all pray. Bwana asifiwe sana. Another thing is, on getting deeper, is in the area of faith. We have to believe what we are praying. Bwana asifiwe sana. Kile tunaomba lazima tuwefanya nini? Tuamini. If it's about the health of our nation, we have total confidence. We have faith that it will happen. If it's about your business, your family, your marriage, everything, be confident that it will happen. That is faith. Amen. The other area is in the area of fasting. Bwana asifiwe sana. This is another area, and I'm making this plea to every one of us. We cannot just stay ordinary. If we continue to live ordinarily, things will treat us abnormally. Thank God for our years of health. If we continue to treat this thing normally, it will treat us abnormally. And so even in the area of prayer, you continue living normally. This life, my friend, as a believer, in maisha, itakutreat abnormally. Hallelujah. But if you live in the life of prayer and fasting, make it a lifestyle every now and then. Every time kuna mwito wa maombi ya kufunga na kuomba. Because the moment we pray and fast, kuna level ingine tunaingiaga ambayo sio mtu wa kawaida hawezi akaingia. Praise Jesus. I know somebody will be like, mimi sinanga issue, but wait until sitakuja. Wait. Lakini omba, afadhali uombage kabla mavitu sikujage, ndio ukuange na nguvu. Wakati itakuja utakuwa na defense. Bwana asifiwe sana. Teach yourself prayer and fasting now before issues come. I'm not saying they will come, but perhaps ikuje, you will be strong in faith. Bwana asifiwe sana. So fasting is another area. I don't know when last you fasted. For your information, starting tomorrow, we have a week of prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. The week of past week this month, the month of prayer and fasting. We're getting into the month of May, and number 5 is the number of grace. Bwana asifiwe sana. Number 5 is the number of grace. And I know that God is going to give us the grace. I pray for the grace of God over your life this week to pray and fast. Amen. Hallelujah. Usiachwe. The purpose this week, I will pray for 2 days. I'll pray for 3 days. I'll pray for 5 days. I'll pray for 7 days. And you will see the faithfulness of God. The other area is consistency. Consistency is whereby kama ni maombi, kama ni asubuhi ni lazima. Sio kuomba wakati una feel. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu kuomba wakati wana feel. Even when you feel not to pray, wewe enda ukaombe. Neema Mungu ataachilia and you'll be able to pray. Praise the name of Jesus. As I finish, a consistent life of prayer in the deep will bring forth the desired and inspired results. Maombi ambayo ama maisha ya maombi ambayo iko consistent ya kwamba haukomi, na maombi ya kuzama, si maombi tu unaomba alafu unalala. Unaomba haujisikii. Unaomba moyo wako hauko hapo. Maombi yenye unamaanisha kile. A serious, you know, it's like when you go to a serious discussion. Everybody is so serious and very attentive. Anataka kujua nini kinaendelea hapa. Nini kinasemwa hapa. Very serious. When you make prayer like that, it will bring forth the desired and inspired results. Maombi itakayoleta kile ambacho ulikuwa naomba, moyo wako ulivyokuwa unatamani, na kitu ambacho Roho wa Mungu pia amekidhibitisha, amefanya kifanyike. Amen. Praise the name of the Lord. Simon Peter caught so many fish in an extraordinary hour. Nani angesema mchana, wakati ni mchana, kila mtu anaona asubuhi ilifika.
na ndio anaambiwa ya kwamba ati ingiza pale, na mchana huo ndio alivuna. Hapo ndio alipata. Praise the name of Jesus. Mchana wakati ni nobody expected, that was extraordinary, and he catched. Bwana asifiwe. So hata usiambiwe ya kwamba ati miaka ilipita, usiambiwe hapa tulijaribu. Na mwingine hapa aliniambia alienda kuweka biashara mahali, akaambiwa hapa biashara ifanyage kazi. Akaambiwa hapa mtu anakujaga mwezi moja mbili haifanyagi. Nikamwambia wachana na hiyo, itafanya. Sasa hivi miaka ngapi usiseme? Praise the name of Jesus. So usiambiwe it can happen. Praise the name of Jesus. It is in accordance to the obedience of the voice of God. And so if Simon catch fish mingi paka net yake ilikuwa inaruka kwa sababu ya kile alipokea, even for you, even if it is maybe late. Hallelujah. Hata kama kazi ilipotea, usijali na hiyo. Hata kama kuna kile kilipotea kwa uzuri, and God is going to make another way, because he makes ways where there seems to be no way. Only believe and go deep. Tuache maombi ya 2 minutes na tunamaliza. Tuache maombi ya 5 minutes na tunamaliza. May God give you the grace. If you be praying for 10 minutes, add another 10 minutes. If you praying for 20 minutes, add another 5 minutes. Praise the name of Jesus. And let us be serious into prayer. Our brothers Muslims, and I'm confident to say this, they pray like 5 times a day. Faithfully. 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 Wewe unaombaga mara ngapi kwa siku? Actually hata si mara ngapi unaombaga. Praise the name of the Lord. These men are, my friend, the Muslims inafika masaa kama ni ya kuomba, the Syria, my friend, they stop every business and they pray to their God. Wewe unasema uko na Mungu wako na unamheshimu na unampenda. How much of your time do you give kwake? Malachi, is it Malachi or money? Yes. Mungu anauliza Waisraeli, kama nyinyi mnasema mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Praise the name of Jesus. Church, to change game. Let's change the game. Let's change the game. And you'll be surprised. Let us start. Let's start to seek God. Let's start to pray seriously. Na Mungu ametupatia nafasi. By the way, this is another opportunity that God has given us once again together in fellowship. Tusipoteze huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipoteze huo muda. This place is open from 4 in the morning. Na hujakatazwa kuja kuomba. Mchana hujakatazwa, jioni hujakatazwa. Sunday this place is open again from 4 in the morning. Na kuna mtu ambaye, God help us. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. And the grace is there. Just close your eyes and just meditate on what God has spoken to you this day. Lazima tuache kukaa tu maisha ya kawaida, tupeleke prayer level nyingine. Historia ya kuboekaga na maombi. Kuna watu wanaenda kuomba wanaboeka na maombi. Yet they are believers. These are the people I think I would call the unbelieving believers. Believers, the name, but they don't believe in the power of the prayer. I hope you're not one of them. I want you to open your mouth and tell God, God, give me the grace. I want to go deeper. I want to go deeper. I want my faith to be strong. My prayer life to get to another level in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru asubuhi ya leo. Ni asante kwa sababu ya neema yako Bwana. Na ni asante kwa sababu ya neno lako. The Lord, you minister to us that we may desire and purpose to go deep in the name of Jesus Christ. That we may purpose to grow deep in prayer in the mighty name of Jesus Christ. Achilia neema yako kwetu Bwana katika jina la Yesu. Kwa yule ambaye anafanya uamuzi wa kupeleka maombi yake kwa level ingine, naomba ukaachilie neema hiyo ndani ya maisha yake in the name of Jesus Christ. Above everything, God, I pray that you may release your Holy Spirit upon everyone under the voice, under my voice,
May you release your Holy Spirit upon their lives in the name of Jesus. The name above every other name, that they may purpose to seek in the morning, they may purpose to seek you during the day, and in the evening and in the night, in the mighty name of Jesus, the name above every other name. Baba, achilia neema yako kwetu katika jina la Yesu. Neno lako linatuambia kwamba unatafuta moja, and indeed you use one man. If you want to change the world, you want to use one man. If you want to change a family, you will use one man. If you want to change a society, you will use one man. If you want to change a church, it is one man that will use. And so in the name of Jesus, may you release your Holy Spirit to empower that one man who is going to stand in the gap, and even for this town of Rongai, for this church, for our families, for our places of responsibilities and businesses. May you raise us, Sharababos, in the mighty name of Jesus, the name above every other name. I thank you, Lord. I give you praise. Father, we thank you. Father, we give you praise. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. As you see that, just lift up your hands before God. Inua mikono zako vile tu ambavyo umeketi. Just lift up your two hands before God. Just lift up your two hands before God. Father, in the name of Jesus, I want to pray that may this word minister to my sister and my brothers in the name of Jesus. Naomba neno lako Bwana likatende kazi ndani ya maisha yao katika jina la Yesu. And I pray that the Holy Spirit may you come down upon every one of us in Jesus' name. May you receive the Spirit of God. May you receive the Spirit of God and the grace to pray in the name of Jesus. May you receive the Spirit of God in the name of Jesus. If you've been struggling in the area of prayer, may God give you the grace. May He pour out His Spirit over your life, that you're going to take prayer to another level. May you receive it in the name of Jesus Christ. We pray and we give thanks. Father, we thank you and we bless you. I want to pray for every one of us here, oh God. May you meet with the needs of your people, and may your people forever be blessed. We give you praise and we give you honor. In the name of Jesus, we pray and we give thanks. Hallelujah.